Juhudi za kukiridhi kiti cha jaji mkuu nchini baada ya kiti hicho kusalia wazi kufuatia kustaafu kwa aliyekua akishikilia wadhifa huo jaji David Maraga zinazidi kushika kasi. Orodha ya walioponea mchujo huo imechapishwa na waliofikia hatua hii ya mchujo ni pamoja na Said Chitembwe, Profesa Patricia Mbote, Martha Koome, Marete Njagi, Philip Murgor, Nduma Nderi, Fred Ngatia, William Ouko, Daktari Wekesa Moni na Alice Yano.